Hii, na mimi niwaambie ukweli, hii ni kama exclusive kwenu. Katika hamasa bora zaidi kutokea ya kifootball, moja wapo ni hii ya Pacome. Nitawapa sababu kubwa mbili. Mchezaji wetu Pacome Zuzwa, siku moja kabla ya mchezo, a day before kwenda kwenye game ambayo ilikuwa Ijumaa, tunaamkia Jumamosi siku ya mchezo, Pacome aliumia mazoezini. Pacome hakutrain. Yaani aliingia dakika mbili tu akaumia akarudi kukaa nje. Pale avi kama kuna msiba hivi. Hii wallahi nawaambia na ni kweli kabisa, sio utani. Kama kuna msiba hivi ukatokea, wachezaji, technical staff na viongozi waliokwenda avi siku ya Ijumaa, Pacome dakika ya pili mazoezi yameanza, alipiga mpira akashtua mguu wake. Akakaa chini, machozi yakaanza kumtoa, akabeba akaletwa nje. Ijumaa kesho yake mechi. Kama kuna msiba hivi, tukaambiana habari hii sitoke. Kwa sababu tunajua wako watu watafurahia ili jambo. Tena wataliongezea dua. Na tutawapa simanzi kubwa mashabiki wetu ambao wamejiandaa wiki nzima kwa ajili ya kumpa support huyu bwana. Pacome Ijumaa alionyesha dalili za kutokucheza mchezo wa Jumamosi. Lakini Mwenyezi Mungu bwana ni mwingi wa rehema, ndugu zangu. Mwenyezi Mungu huyu ni mwingi wa rehema kulikweli. Pacome usiku ule akamwambia daktari wetu Moses Etutu, hata ikibidi hii iwe mechi yangu ya mwisho kucheza kwenye maisha yangu ya mpira, nitaicheza kesho kwa ajili ya heshima wana Yanga ambao wamenipatia. Yaani hata ikibidi aingie na mguu mmoja Benjamin Mkapa angeingia nao, kwa ajili ya heshima ambayo wana Yanga wamempatia Pacome. Ukienda kwenye peji yake Pacome, kuna video kaiposti wana Yanga wakimwimba. Hajawahi kuimbwa vile kwenye maisha yake ya mpira. Hajawahi Pacome kuona nchi nzima inamsupport mchezaji mmoja. Hajawahi kuexperience hicho kitu. Akamwambia daktari, hata ikibidi niinuke na mguu, yani umuutoe, nibakie na mguu mmoja, mimi nitakwenda Benjamin Mkapa kuweka jasho langu. Sasa mimi ukiniambia hamasa ilikuwa na faida gani, nitakwambia namba moja ni hii. Iliweza kumotivia Pacome Day. Pacome siku ya Jumamosi asubuhi anaamka, anakwenda kugongewa chumbani, habari inasubiriwa kulikweli pa tuwaambie wa Tanzania bana, Pacome za leo hayumo. Pacome Jumamosi anafungua mlango anamwambia daktari, nimo. Najisikia vizuri. Hii 50% nilokuwa nayo, wallahi nakwenda nayo kwa Mkapa. Wewe ongeza barafu hapa. Akapigwa barafu lake hapa, akapewa dawa za maumivu, ametulia hivi. Kocha anapanga lisi, anambia vipi? Akaambia nimo. Kama nafaa kuanza wewe nianzishe. Hii siku ni siku yangu na ninakwenda kupambana kwa ajili ya wana Yanga. Yule pale. Yule pale mmemwona. Na kama mnakumbuka first half ni kama anacheza hivi afu kama anasimama hivi anainama kidogo. Alikuwa na maumivu makali kweli. Lakini kwa sababu ameona mapenzi makubwa, yani ule ushindi tumeutengeneza sisi kwenye hamasa zetu. Na hamasa imekwenda direct kwa wachezaji, imewaingia kwenye damu yao. Wameona wito kwa ajili ya watu. Pacome akiwa na 50% ya fitness yake ndio yule mliomuona juzi. Yaani pale hayupo 100%. Haki ya Mungu nawaambia leo nitawapa muda, nimwambia nitawapa exclusive leo. Mtamuuliza ili swali Pacome pale airport. Mtamuuliza daktari wa Yanga aliwezaje kumtibia Pacome. Akiwa na 50% kwenye benchi wakiwa na wasiwasi. Huyu mechi atamaliza kweli huyu? Ndio yule mlioliona balaa lake. Unajua nilikaa nikasema kama Mwenyezi Mungu naye mipango yake. Pengine Pacome angekuwa na 100% ya ubora wake yuko timamu, wale Waarabu wangepigana na kudhuruiana pakubwa pale. Kama mtu anacheza huko anachemea, watu wamekunjana mashati. Pacome angekuwa fit ingekuwaje? Kwa mimi ukiniambia mafanikio ya hamasa ya Pacome Day, namba moja, iliweza kuingia kwenye kambi yetu na ikawa motivate wacha kiasi cha kwamba kuwa tayari kucheza mechi hata wakiwa na majeruhi. Daktari wa mpira Khalidi Aucho, hii pia nawapa exclusive hapa. Na yeye kwenda kwenye mechi Ijumaa aliumia. Tumepitia makubwa nyie, msifikiri tunakaa hapa tunajifunza. Tumepitia mazito hizi siku mbili hizi. Aucho pia naye aliumia. Lakini mwanaume akainua akasema hapana. Yanga mashabiki wanataka kwenda robo finali. Mashabiki wanataka kuiona Pacome Day kifana, mimi nimo na kwenda kufia uwanjani. Eh bana,
Kama unafanya hamasa, number one, hamasa hiyo inakwenda kwa motivate wachezaji wako, wewe ufanikiwa 100%. Number two ni mashabiki. Waliitikia kwa wingi. Lakini sio wingi wa kuijaza Benjamin. Hii lazima niseme. Waliitikia kwa wingi, lakini sio wingi wa kuijaza Benjamin Mkapa. Sasa hili deni linabaki kwa wa mashabiki wa Yanga. Hatuwezi kuwa mashabiki wa kila siku kuwa kazi yetu ni kuendeza mijadala kwenye WhatsApp tu. Kazi yetu ni ukaa vijiweni. Kwa mfano timu inashinda ndio tunakuwa wa kwanza kukimbia mitaani. Alafu uwanjani hatuji. Hili ni deni ambalo wachezaji waendelea kuliacha kwa mashabiki wao. Tulikuwa na watu zaidi ya 38 kwenye mechi ile, lakini capacity ya Benjamin Mkapa haikuwa imejaa. Na hiyo ni fact. Fact unajua haina siasa. Unasema fact na tutakuwa isemwe. Kwa mashabiki wa Yanga ambao hawakuja Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi na Jumapili na leo ndio wanaongoza kwenye kushangilia, wajue hawakutenda haki kwa wachezaji wao. Kama wachezaji walikuwa tayari kuingia uwanjani wakiwa na majeruhi kwa ajili yao, wao walishindwa vipi kuja Benjamin Mkapa kuwashangilia hao wachezaji? Hilo deni linabaki kwa mashabiki. Na nitaendelea kuzungumza nao. Mechi ya finali ni mechi nyingine ambayo sisi tutatengeneza hamasa nyingine. Wao wana Yanga ndio watakiwa wasukume wachezaji. Wamewasukuma kwenye Pacome Day na imelipa. Tusikwamie hapa. Twende tuongeze namba kubwa viwanjani, tuongeze hamasa zaidi, tuwasukume wachezaji waendelee kutupatia matokeo mazuri. Ilikuwa swali la mwisho hilo, eh? Swali lingine, bado tumeweza maswali.